Nchamba pita katira umunya achari wa mwaka juangirie mwe magana kenda mirongo edhandhatu na kenda mteleti ya Mudhara County ya Meru. Munya adhidhiri ya kihelio kia weke ya O-Levels chukuru ya Chobolia Boys na weta chukuru ya Meru School area adhomele na kudhidhi ya kihelio kia A-Levels. Munya na akuru kile kihelio kia we na weta University ya Nairobi area adhidhiri ya ndigiri ya wadho. Area University ya Nairobi, Munya na adhurewe maitajaire ya munene wa alitoa barea pa kudhomele ndigiri ya wadho. Ako dhiri ya chukuru na alitrengo ge kile kampuni ya Kamau Kuria and Kereito Advocates area ya are musiejwa Nairobi. Munya netire na mbele ya madhomo jawe o mende ya Kenya kiri University of Brussels na University of Georgia area wate ya ndigiri ijerechi ya Masters ya Manto Jehi ya wadho. Ako choka Kenya, Munya are mwalimu wa wadho kile chukuru ya Kenya School of Professional Studies na chukuru ya Kenya School of Monetary Studies. Aku umau, neteana kutueka mwalimu chukuri ya Moi University mwankamu waka juangiri ijere na ijere, alea umeana weta kwa mbele ya kampuni ya wadho ya Kemayo and Munya Advocates. Mwaka ojuu, Munya na tonyesi ya sene na kutueka mbunge otigania East, na atari lo munini wa minister kire ministry ya ukaria buandene. Munya na adhure lo kujukia giteke ya mbunge otigania East kipindi kiabiere mwaka juangiri ijere na mwanja. Pita katira o Munya iwenga hapa na ombele wa kaunti ya Meru. Munya adhulewe na kiamakia APK kila kije keneta kiamakia mbas. Kuma mwaka joa ngiri jere ekomi na idhano na adhulewe mkareli gete wa kanjo ya mangabana. Nontobowu ikiongweta Munya Nchamba ya Meru.